Unataka kuongeza wateja zaidi kwenye biashara yako kupitia mtandao wa Instagram mwaka huu? Je, unataka kukuza zaidi biashara yako mwaka huu kupitia mtandao wa Instagram? Habari, kwa majina naitwa Andrew Ruela na wasaidia wafanyabiashara kama wewe kuweza kuongeza mauzo mara 2, mara 3, hata mara 10 kupitia mtandao wa Instagram. Katika video ya leo tunakwenda kujifunza makosa matatu makubwa ambayo wewe mfanyabiashara unatakiwa uepuke unapotangaza biashara yako kupitia mtandao wa Instagram. Awali ya yote nipende kukushukuru kwa kutenga muda wako na kuweza kuwepo muda huu kwenye darasa hili. Najua una ratiba nyingi sana ambazo ni za muhimu, lakini nakushukuru sana kwa kutenga muda wako na kunisikiliza. Na ninakuahidi nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha darasa hili linakuwa lenye manufaa makubwa zaidi kwako na kwa biashara yako. Awali ya yote, kabla kwanza kujifunza, natamani uweze kufahamu ni watu gani ambao wamefanya kazi na mimi na wamepata matokeo gani kupitia mbinu zangu. Mtu wa kwanza ambaye amefanya kazi na mimi ni Isaac Nsumba ambaye amepata mauzo ya milioni 481 ndani ya mwaka 2024 alivyofanya kazi na mimi. Mtu wa pili ni Amos Nyanda ambaye mbinu zangu ziliweza kumsaidia kupata mauzo ya zaidi ya milioni 10 ndani ya miezi miwili. Lakini pia yupo Christina Oiso ambaye mbinu zangu zilimsaidia kuweza kupata mauzo ya zaidi ya milioni 7 ndani ya masaa 72. Lakini pia yupo Sia Lekule ambaye mbinu zangu ziliweza kumsaidia kupata mauzo ya zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 48. Lakini hatuishii tu hapo. Yupo Sada Hassan ambaye yeye aliweza kupata faida ya 460 ndani ya masaa 36 baada ya kutumia mbinu ambazo mimi ninakwenda kushare na wewe. Lakini pia yupo Joel Nanauka ambaye niliweza kumsaidia kuongeza mauzo mara 48 ndani ya masaa 30 tangu alipoanza kufanya kazi na mimi. Lakini pia yupo Happiness Nyemba ambaye yeye niliweza kumsaidia kuongeza mauzo mara 5 zaidi kupitia mbinu zangu ndani ya siku 7. Lakini hatujaishia hapo, shuhuda ziko nyingi mno. Nisikupotezee muda, kuna huyu amepata mauzo ya milioni 1.2 ndani ya siku 5, huyu amepata mauzo ya 350 ndani ya siku 4. Twende kwenye somo moja kwa moja. Kwa hiyo haya ni makosa matatu makubwa ambayo wewe mfanyabiashara hautakiwi kuyafanya kama unatangaza biashara yako kupitia mtandao wa Instagram. Kosa la kwanza ni kuwa na lengo baya la matangazo. Hakikisha unapotangaza biashara yako siku zote unachagua lengo zuri la matangazo kulingana na unachokitaka. Wengi huwa wanakosea sana hapa na wanajikuta wanapata matokeo wasiyoyataka, na yale matokeo ambayo wanayataka hawayapati. Lakini kosa la pili kubwa ambalo wengi wanalifanya ni kulenga kila mtu. Unakuta mfanya biashara anauza viatu vya kike, lakini anataka matangazo yake wayaone jinsia zote. Unaweza ukajikuta matangazo yako yakawa yanaona na watu wa jinsia ambayo hawana uwezekano mkubwa wa kununua bidhaa huduma zako, ukajikuta umepoteza muda wako na fedha yako nyingi kwenye matangazo. Kosa la tatu kubwa ambalo wengi wanalifanya ni kuweka budget mbaya ya matangazo. Kuna wengine wanaweka budget ndogo sana ya matangazo. Unaweza kukuta anatumia $1 kwa siku. Kuna mwingine anaweka budget kubwa sana. Kuna mmoja mimi namfahamu alikuwa anaweka budget ya $40 kwa siku, na mwisho wa siku kilichokuwa kinatokea ni kwamba anapata mauzo lakini hapati faida, kwa sababu kiasi kikubwa cha fedha kinaenda kulipia gharama za matangazo. Sasa katika hii video tunaenda kujikita kuangalia namna ya kutatua changamoto ya kwanza au kosa la kwanza kubwa ambalo wafanyabiashara wengi wanalifanya. Sasa tunaenda kuangalia kwenye upande wa hili kosa ambalo ni lengo baya la matangazo. Sasa unaposet matangazo yako kupitia mtandao wa Instagram, watakuuliza lengo la tangazo lako. Sasa kama wewe unataka kupata mauzo, unatakiwa ujue lengo sahihi ambalo litakusaidia kuweza kupata mauzo mengi. Sasa hapa malengo ya matangazo yako matatu. Mpaka sasa hivi ninaporecord video hii kwa ajili yako. Lengo la kwanza ni visit profile, ambayo wao mara nyingi huwa wanafanyaje? Wana recommend. Lakini ukisoma chini yake hili neno visit profile, kuna maelezo kuhusiana na nini utakachokipata ukichagua lengo hili. Ukichagua lengo hili wanasema ni best for brand awareness and follows. Kwa maana ni zuri kwako wewe kukusaidia watu kujua brand yako, lakini cha pili kukufollow. Swali ni je, wewe unataka watu wajue brand yako na kukufollow? Kama unataka watu wajue brand yako na kukufollow,
hili ni lengo sahihi zaidi. Kuna wale wanataka kuongeza wateja au wanataka kuongeza followers, unaweza ukachagua hiyo option kwa sababu itakupa followers zaidi na watu watajua brand yako. Lakini kama wewe unataka ongeze mauzo mara 2, mara 3, mara 4, hata mara 10 katika biashara yako, lengo sahihi zaidi la kutumia ni option ya message you. Hapa chini kuna option imeandikwa message you, ambayo maelezo yake sasa kuhusiana na nini utapata wamekuandikia, wanasema best for connecting with more people, kwa maana ni nzuri kukusaidia wewe kuconnect na wateja wengi zaidi. Lakini anasema to build valuable leads and sales, kutengeneza watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kununua bidhaa au huduma zako. Lakini cha pili ni kupata mauzo, sales. Utaona huku juu kwenye more profile visit, hiyo unasema visit your profile, hakuna kitu chochote kuhusiana na mauzo. Lakini huku chini kwenye message you wanaelezea kwamba utapata leads, kwa maana ya watu ambao wana uwezekano mkubwa wa kununua bidhaa au huduma zako. Lakini pia utapata sales, utapata mauzo ya biashara yako. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unataka kuongeza mauzo mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, hata mara 10 kupitia mtandao wa Instagram unapotangaza kupitia matangazo sponsored, then hii option ya message you ni perfect option kwa ajili yako kuweza kuongeza mauzo. Hii ya kati inasema visit your website. Kama una website ambayo iko setted vizuri kwa ajili ya kuuza online, unaweza kaitumia hii. Lakini kama unataka kupata mauzo mengi na hauna website, the best option ya kutumia ni option ya message you kama lengo la matangazo, na udirect watu wa kutafute kuja WhatsApp. Ukifanya hivyo utakuwa umesolve zaidi ya 50% ya changamoto unazokutana nazo unapotangaza kupitia matangazo sponsored. Nini tumefanikiwa kufanya mpaka kufikia hapa? Mpaka sasa hivi umeshajua namna na lengo zuri la tangazo la kutumia unapotangaza kupitia matangazo sponsored Instagram, ili uweze kupata mauzo na faida zaidi. Vitu vingapi ambavyo vimebaki mpaka sasa hivi? Kitu cha kwanza kimebaki ni kulenga wateja sahihi, jinsi gani ya kulenga wateja sahihi. Lakini cha pili ni jinsi gani ya kuweka budget sahihi ili uweze kupata faida nzuri kupitia matangazo haya. Sasa kama uko interested kujifunza kuhusiana na hivyo vitu viwili vilivyobaki, na kukaribisha kwenye Pata Wateja Coaching Program, ambapo ndani yake utajifunza kwa kina namna gani ya kulenga wateja sahihi, lakini kuweka budget sahihi, na kwa kina tutaenda kuangalia lengo bora la matangazo. Kwa hiyo kama wewe uko interested ni kusaidie kuweza kuongeza mauzo yako, kuweza kuongeza faida unayopata kupitia matangazo sponsored Instagram na Facebook, na shauri jiunge na hii Pata Wateja Coaching Program, ambapo utajifunza vitu hivi vitatu. Na mbinu ambazo nimekuwekea huku ndio mbinu ambazo zilimsaidia Christina Oiso kupata mauzo ya milioni 7 ndani ya masaa 72, lakini zikamsaidia Joel Nanauka kuweza kuongeza mauzo mara 48 ndani ya masaa 32, lakini zikamsaidia Siale Kule kuweza kupata mauzo ya milioni 1 ndani ya masaa 48, lakini zikamsaidia Sada Hassan kupata faida ya zaidi ya 460 ndani ya masaa 36, lakini pia zikamsaidia Happiness Nyemba kuongeza mauzo mara 5 zaidi ndani ya siku 7 katika biashara yake. Lakini pia zimemsaidia Christina Thomas kuweza kupata mauzo ya milioni 1.5 ndani ya siku 5. Lakini pia zimemsaidia Brandina Simon kuweza kuongeza mauzo ya 350,000 ndani ya siku 4. Lakini haishii hapo tu. Hii program, ukijisajili na hii program utapata support ya mwezi mzima. Ukiwa na swali utauliza kwenye support group WhatsApp, nami Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku ninakuwa active kujibu maswali yako. Kwa hiyo ukiwa na swali, ukikwama popote, utapata access ya kuniuliza na nitakujibu. Lakini cha pili, utapata video za mafunzo. Kwa hiyo mafunzo yote kuhusiana na hili utapata video zake baada ya kuwa umejiunga na mafunzo haya. Lakini pia kila Jumanne ya kila wiki tunakuwa na session ya maswali na majibu live kupitia Google Meeting. Kwa hiyo ina maana kama una swali ambalo unahitaji usaidizi wa active, utakuja kwenye meeting online na tutaweza kukusaidia kutatua changamoto yako. Sasa najua unajiuliza, Andrew, ada ya program hii ni kiasi gani? Ada ya program hii kawaida huwa na charge shilingi 200,000, na ni kiasi ambacho ni very fair kulingana na matokeo ambayo utayapata katika program hii. Lakini leo kama utachukua hatua sasa hivi, nitakupa punguzo kubwa mno. Badala ya kulipa shilingi 200,000 utalipa shilingi 10,000 tu.
punguzo la zaidi ya shilingi 190. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unashindwa kuongeza mauzo yako kupitia platform ya Instagram, kupitia matangazo sponsored, na una bidhaa au huduma nzuri ambayo sasa hivi nje ya mtandao tayari unapata wateja, unachohitaji ni kwamba namna gani ambavyo unaweza kuongeza mauzo yako mtandaoni. Kama wewe ni mfanyabiashara wa namna hiyo, basi program hii ndiyo kitu sahihi zaidi unachohitaji leo ili uweze kuongeza mauzo zaidi kupitia matangazo sponsored Instagram na Facebook. Namna ya kupata program hii, unachotakiwa kufanya ni kubofya button iliyopo hapo chini, button ya iliyopo hapo chini ili uweze kuwasiliana na mimi WhatsApp, au unaweza ukanitumia maneno niko tayari kuja WhatsApp 0743 200 738, na kisha nitakupa utaratibu wa kulipia na wewe utaweza kulipia na uweze kuanza kupata mafunzo muda huo huo. Kwa hiyo kama wewe uko serious, unataka nikusaidie kuongeza mauzo yako mara 2, mara 3, mara 4, hata mara 10 katika biashara yako kupitia mtandao wa Instagram, basi hakikisha unabofya button iliyopo hapo chini au unanitumia maneno niko tayari kuja WhatsApp 0743 200 738. Asante, tukutane WhatsApp.